today. Thank you for the blood of Jesus. We thank you, Jesus. Ache mama uyo. Ache. Achilie. Achilie mara moja. Achilie. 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 Sunguko kienda. Sunguko kienda. Sunguko kienda. Sunguko kienda. Toa mzigo kwake. Tungua familia. Fungua family. Fungua familia yake. Fungua mara moja. Fungua. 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 I command you, demon. Go. Bwana amekuokoa. Amen. Bwana ameondoa kifo kwako. Amen. Nimeona kifo na upimbe kwa tumbo yako. Amen. Bwana amesema ameondoa hii. Amen. Yes. Amen. Shida yako ni gani? Shida yako ni gani? Yes. Naona shida ya familia. Shida ya familia. Katika ulimwengu wa kiroho naona shida ya familia. Shida ya familia, shida ya magonjwa. Na maugonjwa. Kuinukiwa. Bwana ananiambia watoto nao kuninukia wako bali wanisaidia. Mungu ananiambia hivi katika ulimwengu wa kiroho. Amen. Uko free. Amen. Kitoka hapa matatizo yameondoka na utamuona Bwana. Amen. Upako uli hapa ukuokoe.